kuhakikisha ni jambo muhimu, kwa sababu mwanadamu analetewa habari mbalimbali ama anasikia kupitia kwa mitandao au vile vile katika idhaa, pengine katika maredio, katika ma-TV, anaweza kusikia habari mbalimbali, au mmoja wetu akatuletea habari ambayo sisi hatukushuhudia jambo kama lile kuweza kufanyika na kushuhudia kwa macho yetu. Kwa hivyo tunapoletewa habari mbalimbali, ni wajibu kwetu sisi kama ummati Muhammad ama kwa Muislamu mwenye tabia njema, na kipindi chetu ni Mahasinul Akhlaq, usiwe mwepesi wa kuamini au kuchukua habari moja kwa moja, bali unatakiwa uwe utafanya tahqiq, uhakikishe juu ya habari kama ile ambayo umeelezwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametaja illa ya yule ambaye kwamba anapopokea habari hakikishi, anachukulia moja kwa moja na pengine anatoa uamuzi wa kimakosa, baadaye anabainikiwa kwamba habari ambayo aliyoipokea ni habari ya uongo na uamuzi uliochukua ni uamuzi mbaya, na abakie na majuto na kujuta juu ya kitendo kama kile ambacho amekifanya au uamuzi ambao aliuchukua. Vile vile kwa wanyendoa utapata ni habari mbalimbali ambazo zinawafikia, hususan pengine ndugu zetu walioko maeneo ya mbali na familia zao, wanapata habari mbalimbali kuambiwa hili na lile, na bila shaka kuna wale ambao ni wavundifu wenye kuvunja ndoa za watu. Wanapoletea habari kama hizi, kuna umuhimu wa kuhakikisha kuweza kujua usalama wa jambo kama lile ama uhakika wa jambo kama lile, ikiwa ni kweli imethubutu katika mazingira ambayo unaelezwa. Na Uislamu umetuhimiza jua jambo kama hilo. Kwa hivyo tumeona leo ni vizuri tuzungumzie at-tathabbut fil umur, kuhakiki au kuhakikisha katika mambo ambayo unayapokea ama unayoyasikia. Tukija neno hili la at-tathabbut fil umur, at-tathabbut katika lugha ya Kiarabu ina maana gani, na at-tathabbut vile vile katika istilahi ya wanavyoni ina maana gani? Kwanza kabisa tunapata neno at-tathabbut katika lugha ya Kiarabu. Neno hili ni masdar. Masdar kwa lugha za Kiingereza ni infinitive verb, kwamba neno hili ni masdar na linatoka katika neno hili kitendo tathabbata, bimaana amehakikisha ama amehakiki. Na at-tathabbut katika lugha vile vile ina maana ya at-ta'anni fil amri wa kadhalika adamul istijali fihi, ni kuwa mtaratibu katika jambo na usiwe ni mwenye kufanya haraka. Uwe mtaratibu, uhakikishe, upate at-tathabbut, uhakika wa lile jambo, uhalisie lile jambo liko vipi, na usifanye haraka. Ina maana ukachukua uamuzi wa wepesi na kumbe mambo ni kinyume na hali ilivyokuwa ya ukweli. Yuqalu fi lugha, katika lugha ya Kiarabu unaweza kusema neno hili tathabbata fi ra'yihi wa amrihi idha lam ya'jal wa ta'anna fihi, ikiwa hautofanya haraka ukawa mtaratibu, basi tunaweza kusema tathabbata fi ra'yihi, amekuwa mtaratibu katika maoni yake au katika jambo lake, na hakuwa ni mwenye kufanya haraka, amekuwa ni mtaratibu. Na vile vile unaposema katika lugha ya Kiarabu wastathbata fi amrihi idha shawara wa fahasa anhu, istathbata fi amrihi idha shawara, wakati anaposhauri, hachukui uamuzi moja kwa moja. Amepata habari mzito, anakaa na mwenzake, anashauri, nimesikia hili na lile, huenda yule mwenzake akamadvise kwa njia mzuri, na kwa utaratibu ule ama kwa kule kushauri akawa ni mwenye kufaulu. Vile vile wafahasa anhu, akawa ni mwenye kupekua, kwenda deep zaidi kuhakiki jambo lile liko vipi. Hii ni maana ya at-tathabbut katika lugha ya Kiarabu. Vile vile tunapata hili neno katika istilahi ya wanavyoni, kama anavyotueleza baadhi ya wanavyoni. Moja imetukuliwa tafsiri hii katika tafsiri ya Shaukani, tafsirul Karimur Rahman, vile vile na vile vile Fathul Qadir li Shaukani imetoa tafsiri ya neno kama hili wanaposema at-tathabbut at-ta'anni wa adamu at-tasarru fi kulli al-ahwali, ni kuwa mtaratibu, mpole
na kutofanya haraka katika mambo tofauti tofauti au katika hali zinazokukumba, hali tofauti tofauti, mambo ambayo pengine zile hali ambazo zimekufikia ni hali zenye utata, za gongana, habari kama hazieleweki, haziko sawa, basi unatakiwa uwe ni mtaratibu na usifanye haraka kwa kila hali ambayo inakufikia, hata yatadhiha lahu al-amr, mpaka jambo likufungukia wazi, ujue uwazi wa jambo kama lile, wa yatabayyana ar-rushda was-sawaba wal-haqiqa, ili upate ubainifu wa usawa, mwongozo wa kisawasawa ama uongofu wa kisawasawa, na uhakika na uhalisia wa lile jambo, wa ifraghul juhdi limaarifati haqiqati hali almurad, na ukawa watumia juhudi yako kubwa kupata uhakika wa lile jambo linavyokusudiwa. Hii ndio maana ya at-tathabbut katika istilahi ya wanavyoni, kama alivyoeleza Imam Ash-Shawkani fi Fath al-Qadir, na vile vile Taysir al-Karim ar-Rahman al-Sa'di ameeleza taarifi kama hii, kuwa at-ta'anni ni kuwa mtaratibu na usiwe ni mwenye kufanya haraka kwa kila sampuli ya hali ambayo inakutokea wewe kama mwanadamu, tena hususan hali zenyewe ziwe ni hali tata, zimetatilana, hazieleweki, imekuwa hufahamu ni hivi ama ni vile. Basi kipindi kile kuwa mtaratibu, usifanye haraka, hakiki mambo yako vizuri, basi utafikia lengo la uhakika juu ya habari kama ile ambayo umeielezwa. Vile vile katika taarifu nyingine ahlul ilm vile vile wanaeleza at-tathabbut, at-ta'anni wa at-tarayuth wa adamu at-tasarru' wal-ajala. Na hizi tafsiri zote za istilahi utaona maana yake zinalenga kumoja, ni kuwa mtaratibu, mpole, na usio ni mwenye kufanya haraka fi kulli ma ya'ti al-insan, kwa kila jambo ambalo lamjia mwanadamu, min aqwali, maneno, wa a'mali, na vitendo, na vile vile kutoa hukumu, uamuzi, hata kama kiongozi ama hakimu, jaji au kadhi, awe ni mtaratibu, asiwe ni mwenye kufanya haraka, awe ni mwenye kusikiliza pande zote mbili, hata yatabayyana lahu alhaq, mpaka haki imbainikie, aifahamu wazi, wa yadhharu lahu sawab, na ule ukweli uweze kudhihiri mbele yake. Kwa sababu gani? Hata la yandama, asi ni mwenye kujuta au kujutia juu ya uamuzi ambao ameupitisha, na wakati ule majuto yatakuwa hayanufaishi chochote.